let it go, make my body go. Kwa majina yangu naitwa Solomon John. Kwa kweli kwanza tunashukuru kwanza kwa mama kuwa na ridhaa ya kuturuhusu watu wafanye biashara, wafanye makazi yao. Lakini hapa mimi hapa nilipo mpaka sasa hivi, yani uhaba wangu mkubwa sana ni mafuta. Maana mafuta yamekuwa ni changamoto sana. Yani mafuta yamekuwa yani ni changamoto. Hapa nilipo mpaka sasa hivi mafuta kwenyewe tunabaki tu tunaambiana mafuta yako sehemu fulani, hatuna ule uhakika uliokuwa kamili. Kwa hiyo ni changamoto kubwa sana. Kilio chetu sisi kama madereva wa bodaboda ni mafuta tu. Mafuta yamefanyaje? Mafuta hamna, sheri zote mafuta hamna. Na jana mama ametoa ridhaa wenye makampuni yao waweze kufunguliwa, lakini tunashangaa mafuta bado yamekuwa ni changamoto kwa kweli. Kwa majina naitwa Philbert Mram. Inshu kubwa ni mafuta. Viongozi walioko chini wangetakiwa watoe tangazo kwenye mamlaka za chini ili vituo vifunguliwe vya mafuta ili watu waendelee na usafiri. Kwa sababu inshu imekuwa ni mafuta. Changamoto, magari yote yamepaki, hakuna kinachoendelea kwa sababu ya mafuta. Ili watu waendelee na shughuli zao za kawaida. Watu wapate mahitaji kama kawaida. Kwa majina naitwa Faridi Lipesa Lijongwa. Kutokana na swala hili lililotokea la uharibifu kidogo wa amani kupungua, shaona kilichokuja kutokea ni kwamba tulichojifunza kutokana na swala hili, yani uchumi pia umeshuka kutokana na kwamba watu hawatoki kwenda makazini, changamoto, vitu vimepanda bei. Hali kama hii imekuwa tishio kwa sababu hata uhalifu unaweza ukaongezeka kutokana na kwamba hakuna kinachoingia. Ambazo nilizozipata kutokana na hili ni kutokupatikana kwa huduma zile za kijamii kwa wakati, kama watu kwenda mashuleni, watu kwenda makazini. Imeathiri kwa namna moja ama nyingine maisha kiujumla kuwa magumu kutokana na swala hili. Wito wangu ni kwamba tunatakiwa tufanye kazi. Tusiwe katika makundi, tusiwe katika vishawishi vya uvunjifu wa amani na vitu kama hivyo. Hilo ndio kubwa. Kwa hiyo Watanzania tubadilike na maisha yaendelee. Kazi zinaenda vizuri kama unavyoona, sio na watu nini. Kiukweli tunamshukuru mama kwa kutupa nafasi hii. Ni jambo zuri sana kiukweli. Sasa hivi tunafanya kazi kwa uhuru safi, hamna shida wala nini. Watoke ndani waje tufanye kazi, tulijenge taifa letu. Waambie watoke ndani waje tufanye kazi. Kiukweli hali kwa ngumu hasa kwa sisi ambao kipato chetu ni cha chini. Hali kwa ngumu, lakini tunamshukuru Mungu tumepata tena nafasi na tunamshukuru mama kwa nafasi hii ambayo ameweza kutupatia. Jina naitwa Ali Hasani. Tunamshukuru mama katuachia, tumefunguka. Hao vijana wanawasemea vijana wapumbavu tuachana nao wao. Wanaandisha mambo afu mambo hawayawezi. Sasa kama hivi unaona mimi nimekaa siku 7 ndani, siku 7 sijatoka nje. Leo siku ya 8 nimetombea kutoka Rumo huko mpaka hapa wa mguu. Umeona? Na kingine tunashauri wale madaladala waachie hizo daladala, watu tunateseka huku. Umeona? Wale madaladala au matajiri wa madaladala waachie daladala, maana tunateseka, tutembea kipande kikubwa kwa mguu wakati magari yapo. Kwa nini? Wakati mama jana anasema kila kitu kiendelee. Umeona? Kila kitu kiendelee. Wewe wamefungia magari. Mimi nimetoka Rumo mpaka hapa wa mguu. Umeona? Narudi vipi kutoka hapa mpaka Rumo? Hapa tuko Ilala, soko la Ilala. Vitu ni vingi, kwa hiyo wananchi tunaombeni mje msiuziwe huko vitu bei ghali Uswahilini. Vitu vipo na vingi, nyanya chungu, viazi, nyanya, hoho, karoti. Mimi mwenyewe ni bingwa malimao hapa. Vitu bei rahisi, bei zetu zile zile. Usiuziwe nyanya huko 1000 wala nyanya chungu fungu 500. Bei zetu zile zile 500 lundo. 500 lundo. 500 lundo wanyonge. Watu kidogo wenye uwezo karibuni. Bwana mambo huku yote shwari. Tanzania tulikuwa tumejisahau, tumetepeta. Tulikuwa tumetepeta mambo haya, wengine walikuwa hawajui. Sasa kwa hii tuliopata idea hii ya juzi jana, kila mtu ameshakuwa na akili.
Wakisikia makusanyo wasisaishiwe huko mapembezoni, wafuate sheria inapotaka. Karibuni sana. Natoa wito kwa wananchi jinsi ilivyo sasa hivi, hali ni shwari, watu waje sokoni kama kawaida, waje wachukue biashara bila shida aina yote, hali hamna matatizo aina yote. Biashara haijapanda sana mno zaidi, zimeshuka tena zaidi sana mno zaidi. Nyanya ilikuwa inauzwa 90,000 mpaka 120,000, sasa hivi 40,000 mpaka 30,000. Kwa hiyo wasiogope, waje mjini, biashara iende vizuri. Hali ya biashara ilikuwa mbaya sana baada ya uchaguzi. Tuliuziwa boksi 130,000 la nyanya, lakini leo alhamdulillah tumenunua shilingi 35,000. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru Mungu na tumejifunza mengi kuhusu swala letu hili. Sisi ni watulivu, ila kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanatuharibia. Sisi tulikuwa hatuna makosa. Wito wako ni nini kwa wananchi ambao bado hawajafika kwenye masoko na hivi? Wito wangu mimi, serikali, yani amani imeshatulia, watu waje sokoni wanunue bidhaa na usafiri mmoja unapatikana. Kwa hiyo tunashukuru Mungu. Majina yako mzee? Kulingana na watu hawajazoea na watu walikuwa hawana matarajio kwamba hili litakuwa au vipi. Watu walikuwa wengine wanaunga mkono maandamano, ila mimi sikuwaunga mkono. Kulingana na mazingira wa Tanzania, mpaka utoke ndio ule. Utoke ule ni wachache, na hata ukiwa una hela, una pesa, utaenda kununua nini? Maduka yamefungwa, ndio hivyo, masokoni hautembei. Na maana hii swala limewagusa kila mtu. Nasemaje? Hii habari wameipata vizuri. Hii ni fundisho. Hii ni fundisho. Watu waache kufuata upepo. Hili ni fundisho kwa kila mtu. Wameona wenyewe. Kama inasemekana watu wenyewe ni wahuni. Kwa mfano kama hao wengine wanasema ni bodaboda. Maana yake bodaboda ambao hawajielewi. Umeelewa? Hawajielewi na hawana majukumu. Mtu mwenye majukumu hawezi kufanya majambo kama hayo. Hawezi kufanya majambo kama hayo kwa sababu asilimia kubwa ya Watanzania wengi toka ule. Kikaa nyumbani jue mambo nayo yanalala. Umeelewa? Na hata kama una hela, utaenda kununua nini? Maduka yamefungwa. Naitwa Kombo Hamisi Ismaili, natokea Mbulati Kigogo. Kwa haya yalotokea imetufunza mengi sana, imetufunza. Kwa nini imetufunza? Watoto wanashindana njaa, sisi wenyewe tunashindana njaa. Tunamwomba mama yetu, kama ananiona, namshukuru kwa vile vitu tunavyotoka, na mimi naenda kuhangaika. Riziki inapatikana watoto. Yangu ni haya ndugu yangu mwandishi. Ila naomba tena Watanzania, naomba jamani hapo yapite, tufanye shughuli zetu kama kawaida, tupate daladala, tupate riziki zetu kama kawaida. Maisha haya sisi hatujazoea jamani, tunaomba kama mama ananiona, kesho kazi ziendelee na leo ziendelee. Yangu hayo tu ndugu zangu wa Tanzania.